akampigia, akamuuliza namba yangu, akampea, na Calvin Gaucho akanipigia, akaniambia kwamba mheshimiwa pike atakupigia. So wakati aliniambia hivyo, kidogo pike akanipigia, akaniambia Okanga uko wapi? Niko Nairobi. Akamwambia, akaniambia unaweza, tunaweza kutana nyumbani. Akamwambia mheshimiwa, niko mawaya, niko broke sana. Hata yeye ndiye alinitumia fare kwenda nyumbani, akanitumia fare. Nikafika kwa boma, nikamwambia niko kwa boma, akaniambia kwamba kuja mpaka kwangu. Mimi nikachukua pikipiki nikaenda mpaka kwake, tukazunguka kwa hiyo constituency yake. Jioni akaenda nyumbani, akahakikisha nyumba imechomeka, akaniambia kesho nyumbani kwangu, kesho nitakuja hapa na mabati. Akaniuliza, unataka nyumba ya mabati ngapi? Akamuuliza, kama utanijengea ya 40 mimi nitakuwa sawa. Akaniambia, ay, akacheka asema, ah, mbona ukijasema ya 20? Na mimi nikamwambia ile mahali uwezo itafika, mimi nitashukuru juu sikuwa napata hiyo 20. Lakini akaniambia atanijengea ya mabati 40 na atajenga ya 30. Akajenga hiyo ya 30, nikashukuru, imepigwa plaster, inaelekea sasa saa hii nafanya finishing. I hope ilikuwa niingize hii mwezi, lakini bado pesa imeshikana shikana mali. Na tuliongea na mheshimiwa PK, nikamwambia ay, mheshimiwa bwana, hiyo nyumba lazima niingishe. Kia akaniuliza ni nini hakuna. Kamwambia bwana, hiyo nyumba nimefanya plaster ndani na nje, hata nitakutumia picha zake uweke WhatsApp, uweke kwa mtandao, juu mimi ndo nikea, wacha wale wataongea waongee. Nimefanya finishing na nimeweka milango ndani nje ya chuma nimeweka. Kamwambia sasa ile kitu imebaki, aliniambia mwenyewe na mdomo yake, atanibaia kitanda, atanibaia mattress, viti ataweka. So nangojea yeye mwenyewe respond, na najua nikiongoza ata respond. Yeah. Okay, after hapo sasa tuache mambo ya nyumba. Kuna wakati ambapo ulikuja ukashikwa, ukaenda missing Nuru.